Kwa hivyo kama hujashika, anza kushika sasa. Tuko katika finishing. Na that's why katika siku ya leo tunataka kutazama prayer and fasting. Jumapili iliyopita na Jumapili ya leo katika fast service tumeongozwa kuhusu maombi. Lakini sasa mimi nataka kutazama maombi na kufunga, kwa sababu sasa tuko katika mfungo. Lakini sasa nimeipa kichwa ambayo inasema ya kwamba maombi na mfungo wa kweli, ama true prayer and fasting. True prayer. Kwa nini niseme true ama maombi na mfungo wa kweli? Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba kunaweza kuwa na kasoro, kunaweza kuwa na dosari katika uombezi wetu, katika mfungo wetu. That's why Mungu wetu siku ya leo anataka kutuongoza katika kitabu cha Isaia 58 kuanzia 1 mpaka 12. Hili ni neno tunalielewa, lakini tunataka kutazama kama tunaambatana na jinsi Mungu wetu angependa. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa niekewe na Kiswahili. Sio eti niko Mswahili sana, lakini napenda kutumia Kiswahili. Nataka tusome pamoja. Ni kitabu cha Isaia, nabii Isaia 58 kuanzia 1 pale. Mwenyezi Mungu asema, piga kelele wala usijizuie, paza sauti yako kama tarubeta. Watangazie watu wa Mungu makosa yao, waambie wazawa wa Yakobo dhambi zao. Huyu ni Mungu anaambia Isaia, nabii Isaia, akapasi sauti na anamwambia asikuwe na ile sasa kuweka sauti kidogo, aipase kabisa ili watu wakasikie. Kuna sauti ilitoka kutoka kwa mtumishi wa Mungu, tukaigie kwa maombezi. Sijui kama tuliweza kusikia hii sauti, sijui kama hii sauti tunaielewa, kwa sababu sio sauti yake. Ingekuwa sauti yake, yangekuwa akikuja tumesikia kituongoza akituambia kwamba yeye anapata nafasi yake binafsi mbele zake Mungu. Lakini Mungu kupitia kwa utumishi wake aliweza kuweka sauti kwetu ili tukaweze kusikia ya kwamba wakati umetimia, wakati wa maombezi, wakati wa kuomba, wakati wa kufunga umewadia. Aha, tunaendelea. Pili nasema, siku hata siku wananijia kuniabudu, wanatamani kujua muongozo wangu, kana kwamba wao ni taifa litendalo haki, taifa lililo sahau sheria za Mungu wao. Wananitaka niamue kwa haki na kutamani kukaa karibu na Mungu. Aha, tatu. Ninyi mnaniuliza, hivyo ndivyo tunauliza, hivyo ndivyo ninauliza, wewe unauliza, bona tunafunga lakini wewe huoni? Bona tunajinyenyekesha lakini wewe hujali? Ukweli ni kwamba wakati mnapofunga mnatafuta tu furaha yenu wenyewe na kuwakandamiza wafanyikazi wenu. Tunaendelea ine. Mnafunga kwa na kugombana na kupigana ngumi. Mkifunga namna hiyo, maombi yenu yatafika kwa guju. Mfungo mfugapo ninyi mnanitaabisha, mnajivamisha vichwa vyenu kwa unyasi na kulalia nguo za magunia na majivu. Je, huo ndio mnaita mfungo? Je, hiyo ni siku inayokabiliwa nami? La, mfungo ninaotaka mimi ni huu: kuwafungulia waliofungwa bila haki, kuziondoa kamba za utumwa, kuwaachilia huru wanaogadamizwa na kuvujilia bali udhalimu wote. Mfungo wa kweli ni wa kugawia wenye njaa chakula chako, kuwakaribisha nyumbani kwako maskini na wasio makao, kuwavarisha wasio na nguo, bila kusahau kuwasaidia jamaa zenu. Nane, mkifanya hivyo mtang'ara kama pabazuko, mkiwa wagonjwa mtapona haraka. Matendo yenu mema yataangulia, nami nitawarideni kutoka nyuma kwa utukufu wangu. Amen. Ndipo mtakapoomba, tusikie sasa, nami Mwenyezi Mungu nitawaitikia. Mtalia kwa sauti kuomba msaada,
nami nitajibu, niko hapa. Kama mukiodoa dhuruma kati yenu, mukiacha kudharau wengine na kusema maovu, mukiwapa chakula kwa ukarimu wenye jaa, mukitoshereza mahitaji ya wenye dhiki, mwanga utawangazia nyakati za giza, giza lenu litakuwa kama mchana. Mimi Mwenyezi Mungu nitawaongozeni daima, nitatoshereza mahitaji yenu wakati wa shida, nitawaamarisha mwilini, nanyi mtakuwa kama bustani iliyoangaliwa maji, kama chemichemi ya maji ambayo maji yake hayakauki kamwe. 12 ya mwisho. Magofu yenu ya kale yatajengwa, mtajengwa upya juu ya misingi iliyoachwa zamani, nanyi mtaitwa watu waliotengenezwa upya kuta, watu waliozifanya barabara za mji zipitike tena. Bwana alibariki neno lake. Haleluya. Hilo ndilo neno la Bwana ambalo tunapata wakati huu. Tunaingia ile kipindi, ukienda kwa wacheza mpira wanasema kipindi cha lala salama, yani kumaanisha kwamba sasa hapa ni lazima mshindi apatikane. Na kwa sababu tunataka ushindi katika huu mwaka wa 2021 na kuendelea katika hatima zetu, lazima sasa tuigie kikamilifu. Na sasa niko na kichwa cha kwanza ambayo inasema hivi: why do our prayers go unanswered? Yani kwa nini maombi yetu iende bila kujibiwa? Kwa nini tufunge? Kwa nini tusali? Kwa nini tuhimizwe tukuje kwa maombi na labda hatupati jibu? Labda tumechoka na huyu Mungu, labda tumechoka na maombi, tumechoka na kufunga. Kwa nini tusipate jawabu? Tukitazama pale katika mstari wa tatu, mstari wa tatu ukiangalia pale unasema vizuri ya kwamba it's like now, ni kumaanisha kwamba tumekosa tumaini. Tumekosa tumaini na nani? Ukumbuke kwamba si mwanadamu, sio mwenzako, sio rafiki yako wa hapa duniani, ni Mungu. Ni kumaanisha tunakosa tumaini na Mungu wetu, act of losing hope. Hiyo ndio jambo la kwanza ambayo inafanya ya kwamba tunapata ya kwamba ni kama jibu hatupati, kwa sababu tumekosa tumaini. Jambo lingine ni kucomplain, yani tunararamika mbele zake Mungu. Kuraramika kila wakati ni kuraramika, hatuna wakati tunashukuru, hatuna kinywa na moyo wa shukrani, ni kucomplain. Ebu tazama, agaria huyu amepata hii, agaria huyu, agaria watoto wa huyu, agaria mke wa huyu, agaria huyu ndugu yangu, agaria huyu mtumishi, agaria huyu kiongozi, ni kuraramika. Na hiyo imeingia mpaka inchi yetu, ni kasumba ambayo tuko nayo, ambayo inatufunga na inafanya tunakaa kama kwamba hatupati jibu ya maombezi yetu, kwa sababu ya kucomplain and murmuring before our maker. Hallelujah. Jambo lingine linafanya ni wakati ukiangalia pale mstari wa 4. Mstari wa 4 inamaanisha ya kwamba tunafanya ile sasa kuhukumu, rather cursing, na kugobana, magobano, marubano dhidi ya jamii, kama sisi wa Kristo, kama vile mtumishi wa Mungu alikuwa anatuongoza katika our first service, ya kwamba tuko na kugobana, tuko na uadui kati yetu. Na sisi tunaitwa na kitabu au rather kitabu cha Bwana ama maandiko matakatifu inasema ya kwamba we are the sons, ama sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni wana, sisi wote ni wana wa Mungu. Hakuna yule si mwana, na kuna yule ti mwana mkubwa na mwana mdogo. Sisi wote we are sons, ama sisi ni wana wa Mungu. Lakini tunaishi na kugobana, tunaishi na hiyo ugovi ndani yetu, tunaishi tukikasi. Nikiangalia kama ni ndugu Derek, nikimuona vile ninamkasi, ninasema sasa huyu siagamie, sasa huyu ako mbele, ako na nyuma. Sasa hiyo ugomvi iko ndani yetu. Hiyo tunaipata katika mstari wa 4. Jambo lingine ni kuomba against. Ukiangalia huo mstari wa 4, hiyo iko ndani yetu kama Wakristo, ndani yangu kama Mkristo. Napata ya kwamba tunaingia kwa maombezi, ndio tunaingia katika kufunga, lakini labda umeingia katika kufunga ukiomba against, ama ukiomba kando
na matarajio ya Mungu juu ya your brother ama your sister ama mwenzako, unamuombea mabaya, unamuombea na kama ni jamii, hii jamii kwa moyo wako uko katika maombezi, labda hautamuki lakini kwa moyo wako uko na uchungu, unasema si ndugu fulani na dada fulani si wa, they can separate. Unajaribu kutenganisha jamii kwa moyo wako na uko katika hali ya maombezi, katika hali ya kufunga. Je, huo mfungo, hayo maombi, Mungu atajibu kweli? Labda hata una, kuna wengine wanaenda to an extent ya kuombea kifo. Unaombea ndugu fulani, dada fulani, si huyo angamie, si huyo aondoke kwa maisha yangu, si huyo akose nisikose kumuona tena. Na tuko katika ushirika, tuko katika wema wa Bwana, na tuko katika hali ya maombezi. Je, tutaweza kupata jawabu katika maombezi yetu kama mioyo yetu iko namna hivyo? Ikine tunaenda mpaka ni kazi, unaombea kazi, unakuwa na kinyongo na kazi ya mwenzako. Simaanishi ni lazima tukue tunashiriki pamoja, anaweza kuwa na shiriki upande mwingine, anaweza kuwa ni nani, lakini tunaenda to an extent. Kuna time moja tulikuwa tunashare na one of our brother here, ananiambia kwamba ukiingia kama ni pale sokoni town, na ndio tunahua tunahimizwa na mtumishi wa Mungu ya kwamba maeneo yetu tukae tayari, tukae chonjo, maeneo yako ya kazi, ya biashara, kwa sababu ile miungu iko mahali pale, na ndio anatuhimiza ya kwamba tukapate nafasi katika madhabahu ya Bwana ambayo imeinuliwa, ili ya kwamba ile moto tunachota mahali hapa, hiyo nilishika na ninatembea na nashukuru Bwana ya kwamba tunakuja hapa kuchota moto shosho, ili wakati tunaenda maeneo ya kazi zetu tunaweza kuchoma maogezi, tunaweza kuchoma yale mambo ambayo tunakusudiwa na ibilisi kupitia wenzetu, kwa sababu ni wenzetu wale tunafanya biashara nao. Baba Gitonga anakuendea, anaombea hiyo license yako, si license ya huyu ikue expired, siapatikane na askari aekwe ndani ndio nipatiwe hiyo gari niendeshe. Hiyo ndio mambo inaenea. Na kama uko hapa na uko katika hali ya maombezi, uko katika mfungo, na hiyo ndio iko kwa moyo wako, je, maombi yako itafaulu? Maombi yako itajibiwa? Hiyo ndio swali yangu, ndio swali yako. Nataka tuwekewe Ezekiel 37 and verse 11, kitabu cha nabii Ezekiel 37 mstari wa 11. Na hii inaigiana katika 37, ndio tulipewa maono ya hii mwaka, tunaingia katika pumziko. Lakini sasa mimi nikaenda hapo juu, tulipewa 12, mimi nikaenda hapo 11 siku ya leo. Nataka tuangalie hapo Martin, sasa tutaenda very fast kwa sababu ya wakati. Ezekiel 37 and verse 11, kama hajapata nitasoma yangu. Hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, wewe mtu, mifupa hiyo ni watu wote wa Israeli wanaosema, hebu sikia, wanaosema, mifupa yetu imenyauka. Mifupa yetu imenyauka. Hao ni wana wa Israeli. Tunamtumaini yeye tu ametupotea, nasi tumekwisha kabisa. Ukienda kwa English inatoa vizuri sana, inasema ya kwamba they say that they are dried up. Hivyo ndivyo tunasema, tunaingia katika maombezi, tunaingia katika mfungo, lakini tunasema ya kwamba sasa mimi ni nani? Unajidharau, unajikosa, unasema ya kwamba ni kama umenyauka, ni kama umekauka, unasema nimekauka, and then without any hope, ya kwamba hauna tumaini, lakini unaingia kwa maombezi. Tunajua ni nani tunaingia kwa maombezi kwake, ni nani tunayefunga kwa ajili yake. Kama ingekuwa mwanadamu angetumia sera zake, lakini huyu ni Mungu, huyu ni mumba wetu, huyu ndiye baba yetu, na tunaingia tukinugundika, tukisema ya kwamba ni kama sasa, ni kama tumeachiliwa sasa huyu Mungu, na vile nimetumika, vile nimekuwa asha, ninaamuka mapema, hiyo kanisa ni mimi kuosha, kama ni vijana wanaramika mimi kwa vyombo, watasipati wakati wangu, unanugundika, unasema ya kwamba unakata tamaa. Then wanasema nini? And with no future. I think King James inasema ya kwamba it's like they are cut off. NIV inasema ya kwamba wanasema we are cut off. Cut off, yani tumekatwa, ni kama tumekatwa. Yani unaeneda bere za Bwana na unakaa ni kama tawi limekatwa. Na neno linasema ya kwamba tujiunganisha na Kristo kwa sababu yeye ndiye mzabibu mwema. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunaeneda pamoja.
Amen. Ya kwamba tunakani kama tawi limekatwa. Lakini si yule abaye ni mpa anapalilia amekata. Wewe ndio unajitoa. Ebu imagine ukiangalia kama ni hii. Ebu angalia siko na matawi. Eh? Upate sasa another maybe ukiangalia pale inajikata. Unajua sasa maisha yetu tumeunganishwa na Mungu. Lakini wakati mwingi tunajikata, tunajiodoa. Sisi wenyewe ndio tunajiodoa. Na tunaikia katika maombezi, tutapata jibu. Lakini Mungu ni mwema, ataweza kuturehemu. Siku ya leo tunapata nafasi ya urejesho. We have 7 days more to be able now to unite more, to be able now to reconcile and to tell God we are sorry. Tumejiona dhaifu, tumejiona tumekauka, lakini kumbe Mungu unatujali. Verse 5 nayo inatuonya kuhusu don't threaten those below you. Usiwagadamishe wale wako chini yako, wale umeajiri, wale ni watoto wako. Si hata Biblia inatuambia tusiwaeke nini chuki katika maisha yetu. Wale ambao wako katika uwezo wako, kama ni kazi, kama ni nyumbani, kama ni kazini, kama ni biashara, wale wako chini yako. Kama ni principal, wale walimu wako chini yako. Namna hiyo, kama ni kwa uongozi, you are the department head. How do you relate? Do you threaten? Unaishi nao namna gani? No, unaingia kwa maombezi. Kama ni vijana, kama ni kitoga, nasema kwamba nyinyi hamjui mimi nimeenda NPBC. I'm just using in a writer note as an example. Nimeenda NPBC. What are you telling me? Sit down, stand up. You know, mambo ya kuweka wale vidoda, wale ambao wako chini yetu. Unaishi nao namna gani? Wakati huwa maombezi. Wakati huwa maombezi, tunaingia katika maombezi yetu. Chapo lingine katika hiyo verse 5 inatuonya kuhusu the show off. Najua ya kwamba nilifurahi na mtumishi mmoja akisema ya kwamba kuna watu wanasema ukienda kama ni biashara, wanasema ya kwamba usiniogereshe sana. Unajua wakati huu niko katika maombezi, sitaki stress mingi. Kama ni mimi nyumbani ninaambia mama Teddy, sitaki mambo mingi, unajua niko maombezi, sitaki stress. Kama ni watu, you know, that is publicly. Lakini sasa Mungu anataka tukue humble before him. We humble before him. Tunyenyekee wakati huwa maombezi, wakati wa mfungo. Mfungo wa kweli ni kunyenyekea. Wacha watu wakaangalie katika vile unatembea, wakapate testimony, ama ile sasa ikaweze kutangaza ikitoka kwako. Lakini si vile unaonyesha, ni vile sasa inatoka ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Amen, amen. Nashukuru Bwana kwa ubali huo. Jambo lingine ni tusikue hiyo, tukipata pale mstari wa 9, uh, 9b, tuweke 9b. Hiyo Isaiah 58 9b katika Kiswahili. Mpenda Kiswahili, tuweke Kiswahili 9b 58 mstari wa 9. Okay, tutasoma yote, lakini kuna mahali nataka kuuzia. Ndipo mtakapoomba, nami Mwenyezi Mungu nitawaitikia. Mtalia kwa sauti kuomba msaada, nami nitajibu. Niko hapa. Kama mkiodoa, hapo ndio nataka tuangalie. Kama mkiodoa dhuruma kati yenu, mkiacha kudharau wengine na kusema maovu. Haleluya. Hey. Hapa tunaguzo. Hapa ninaguzo. Ya kwamba kama nitaodoa dhuruma. Dhuruma ni nini? Wale waswahili wako hapa. Dhuruma ni nini? Mwalimu atakwambia kwamba ni kukosea haki mwingine. Injustice. Kukosa utu. Ile tunasema hauna utu. Huyu hana utu. Dhuruma. Kama nikiodoa dhuruma kati yangu, na nikiacha kudharau mwingine ama wengine na kusema maovu juu yao. Haleluya. Ni maandiko. Hii si ile ni create, si noti za kucreate. Ebu Martin tuweke Luka mtakatifu 18 mstari wa 9. Tuone madharau na tuone kudhulumu inakuwa namna gani. Luka 18, Luke 18 and verse 9. Luke chapter 18. Halafu Yesu aliwaambia pia mfano wa wale ambao walijiona kuwa wema na kudharau wengine. Yesu anasema, tuendelee.
Watu wawili walipada kwenda hekaruni kusali. Kama vile sasa tumeingia katika msimu wa maombezi, wa mfungo. Watu wawili, sasa sisi tuko wengi. Tunashukuru Bwana. Mmoja mfarisayo na mwingine mtoza ushuru. Huyo mfarisayo akasimama akasali kimoyo moyo. Nilisema si lazima ukue ti unatamka ninasikia kitoga ukisema si sasa hako kamzee sasa anajiona namna gani, lakini kwa moyo wako unaingia kwa maombezi, unaingia kwa hii mlango, ukiniona tu ukiona tu baba Teddy, moyo wako unachafuka, unasema sasa ni nini hiko mbele yangu jameni. Na tunaingia katika maombezi, katika mfungo, unasema kimoyo moyo, Mungu na kushukuru. Huyu ni mfarisayo anasema hivyo. Sijui kama siku ya leo nitakuwa mfarisayo mtoza ushuru Kiswahili. Na kushukuru kwa vile mimi si kama watu wengine warafi, anasema kimoyo moyo, warafi, wadaganyifu au wanzinzi. Na kushukuru kwamba mimi si kama huyu Kemani, si kama huyu Onyango, mimi si kama Duta, mimi si kama mama Sami. Anaendelea huyu mfarisayo. Oh sorry, anaendelea. Nafunga mara mbili kwa juma. Natoa zaka sehemu ya kumi ya mapato yangu. Yeye anasema ninajipoint. Sijui kama wewe unajipoint. Lakini yule mtoza ushuru akiwa amesimama kwa bali bila hata kuinua macho yake biguni. Yaani ako pale kwa kona. Amepiga magoti amelala pale. Huyu ni mtoza ushuru ama the tax collectors. Wale ambao tunadunisha kajo. Si mnawaheti ukiona tu kakoti na kaa ile yero town unasikia na ile kara nyingine ya brown si mkiona mnasikia. I hope hakuna mkajo hapa, lakini neema ikutoshe uweze tuende na huo mfano. Yakobo ukimuona tu unasikia moyo vibaya. Sasa tunasikia vile alifanya, aliinama, alilala, vile tu mtumishi wa Mungu huwa anatuambia Yakobo, kuja tu nyenyekee, kuja tu lale hapa, tafuta nafasi yako, kuja wewe mama, kuja wewe kijana. Hii maombi vijana si ya wazazi. Hii maombi si ya watoto, wewe mzazi unasema mimi nimefika niko sawa. Sasa ni wakati wa youth, ni wakati wao wa kulilia Mungu. Hapana, ni sisi wote wana wa Mungu, the sons of God. Ukuje ulale pale kama huyu ambaye alisimama kwa bali bila hata kuinua macho yake biguni, ila tu akijipiga kifua kwa huzuni. Yeye aliangalia maisha yake, alianza kuangalia kioo ya maisha yake. Haleluya, alisema Mungu unionee huruma mimi mwenye dhambi. Hakuwa na maneno mengi. Mungu unionee huruma kwa dhambi zangu. Ikiendelea Kiswahili. Lakini yule mtoza ushuru akiwa amesimama bali hata kuinua macho yake biguni, ila tu akijipiga kifua kwa huzuni, alisema Mungu unionee huruma mimi mwenye dhambi. Tuendelea. Na wabieni, huyu sasa ni Yesu anasema, huyu mtoza ushuru alirudi nyumbani akiwa amesamehewa, akiwa ametunukiwa wema wa Mungu. Haleluya. Lakini yule mwingine sivyo, kwa maana kila anayejikweza atashushwa na kila anayejishusha atakwezwa. Haleluya. Anayejiinua atashushwa, naye ambaye ananyenyekea Mungu atakuja kumuinua. So siku ya leo tuko na nafasi. Kwa hivyo Mungu atusaidie. So tusikuwe tukijiuliza kwa nini maombi yangu haijibu. Tumeweza kuongozwa na Roho wa Mungu kujua kwa nini. Kwa nini sasa tunapitia hayo? Haleluya. Jambo lingine la mwisho hapo kwa why our prayers are not answered. Kukua na makasiriko. Nimeipa hiyo kichwa. Ni kama inatembea na vijana wanasema tiacha makasiriko. Niachie makasiriko, wacha makasiriko. Kukua na makasiriko mbele za Bwana. Makasiriko, kuwa you are angry. Yani umekasirika, umegadhabishwa na Mungu. Na wewe, you are the son. Wewe ni mwana, wewe ni mwana wa Mungu. Lakini uko na hasira na Mungu. Na unajua kuwa na hasira, si lazima Mungu mwambie wewe Mungu ni wewe sikupendi. Lakini moyo wako, ujue hapa tunaongea sana kuhusu nafsi yako ya ndani. Wakati unaegemea katika mlima wa Bwana, katika mfungo na maombezi, moyo wako uko aje ndani yako? Uko na oradha, yani uko na ile hasira mbele za Bwana kwa sababu ya yale mambo ya kidunia. Labda ni school fees hauna,
ya mtoto. Labda ni mume wako, labda ni mke wako, labda ni watoto, labda hata ni kiongozi, labda ni pale green stand, labda nilitembea pale kama kiongozi, eh? Nikasema neno tu kama binadamu. Jue mimi ni binadamu, Baba Teddy ni binadamu. Labda kwa ubinadamu wangu ukauchukua, ukakuwa na hasira Mungu, ukauliza Mungu. Sasa ni kama ni viongozi kama hao. You know, unaenda mbele za Bwana ukiwa na makasiriko, ukiwa na moyo ambao umekuchana. Lakini sasa tunaingia part nyingine ambayo inasema, how can you now do the right fasting? Ama sasa tutafanyaje mfungo mwema sasa? Mfungo mwema. Tunaangalia, tunaenda kwa haraka kwa sababu ya wakati. Mfungo mwema. Mfungo mwema tunaongozwa pale verse 6. Tunarudi pale Isaiah 58, Martin. Sasa tukiangalia pale verse 6 inasema ya kwamba mfungo mwema ni mgani? Eh? Tukiangalia pale nasema nini? Verse 6, eh? La, mfungo ninaotaka, ni Mungu anasema, mimi ni huu, kuwafukulia waliofungwa bila haki. Ni mara ngapi tunaingia katika maombezi, ninaingia katika maombezi, ninapata nafasi ya kuombea na kufungua wale about they are the sons, ambao sasa tumeunganishwa na mwili wa Kristo, tumeunganishwa na damu, labda ni your brother, your sister. Unapata nafasi ya kumfungua katika maombezi yako, ama ni kuwafunga, tunawafunga. Lakini Mungu anasema anapendezwa wakati sasa mioyo yetu tunaashiria. Hata unaweza kuja hapa ndugu Gideon, ikuwe hata unasahau kijana wako, familia yako, kazi yako, unakumbuka labda mshirika mmoja tu Greenstein, ama unakumbuka ushirika, ama unakumbuka jamii, hata wanaweza kuwa ni Waislamu, eh? Hata wanaweza kuwa sasa ni Mjaruo, wewe ni Mkikuyu, anaweza kuwa ni Mkale. Unajua sasa tunaanza kuingia kwa hizo kasuba ya Ujaruo, ya Ukikuyu, ya Ukale, vitu kama hizo. Yani hata huwezi pata nafasi, labda yule anafungwa na wewe ndio umegojewa. Mungu anakutazama ili ukaweze kufungua yule kwa maombezi yako, kwa mfungo wako. Haleluya. Hivyo Mungu atusaidie, kwa sababu anasema breaking yoke, praying for others, kuomba kwa ajili ya wengine. Na ikiendelea hapo verse 7 inasema mambo ya sharing, eh? Sharing what you have. Yani unaweza kushiriki ile uko nayo kwa wale wengine. Hiyo ndio Mungu anafurahia wakati wa mfungo. Sio tu ku, you know, we can enter into inaitwa hunger strike, eh? Yakoba hatukuli, lakini sasa umeshika hivi. Huwezi taka hata your brother, your sister, ama yoyote yako karibu, huwezi ashiria ile yenye hautumii, ile maziwa yenye haukunywi, huwezi ashiria kwa yule mwingine, umeishika. Lakini Mungu anataka we share, tuweze kugawa. Na sio kugawa tu chakula cha kimwili, chakula cha kiroho, ile uko nayo, ile neema uko nayo. Kama ni mwalimu, you have the skills, unaashiria. Kama wewe ni daktari, unaashiria. Kama wewe ni mwanabiashara, kama wewe ni mama, kama ni mama pitani mwanabiashara, kama ni yule mwingine, yani what you have you share, ama unaweza kugawa na wale wengine wale uko karibu nao. Mungu atusaidie ili tukaweze kushiriki. Na hapa nikakumbuka ya kwamba Mungu atusaidie kwa sababu tukaweze kuingia katika mfungo. Najua maombezi sasa tunajua, na mtumishi wa Mungu anatuongoza katika maombezi, anatuongoza na tunaenda tukishika. Lakini kwa kufunga, unajua ni nafsi yako wewe mwenyewe, ni nafsi yako na nafasi yako kuamua. Appetite najua tuko nayo, iko juu baba jini, appetite iko. Kama ni ya kukamata chipo na kuku, hiyo iko sana, ya kukamata ugali. But can you spare time? Unaweza pata nafasi ya kwamba ni ukweli appetite iko juu, lakini sasa nimejinyima, ninanyenyekea. You know, wakati sasa tuna fast, ile chakula wakati tunakataa kukula shosho, tunakataa kukula kwa sababu ya nidhamu mbele za muumba wetu. Si jambo lingine, sio mama Tedia nione sikuli nyumbani, ama yule mwingine tunafanya kazi na, hapana, ni nidhamu. Can you have a little discipline that ya kwamba mama Sara kuku iko hapa, eh, choma iko hapa, chips ziko hapa, but sasa kwa sababu ya Mungu, uy, unasema tu hapo ndani, kwa sababu ya Mungu muumba wangu nimenyenyekea, hiyo sitakamata siku ya leo. Hiyo ndio Mungu anataka tuingie kwa hiyo discipline, tukue na nidhamu kidogo, kwa sababu yeye ametupa chakula. Tumeambiwa na mtumishi wa Mungu Elijah
aligia katika mfungo. Na Mungu kwa sababu yeye ndiye muumba wetu, ndiye kila kitu, akaweza kumshughulikia na chakula pale kupitia kwa ndege. Kwa hivyo ni kumaanisha huwezi kufa. You can't die. Huwezi. Huwezi. Kwa hivyo shosho tusione yakoba na wana youth kwa sababu hao Simon si wakati sasa wa ugali kusema sasa yekelewe sawa sawa. Ni wakati huwezi kufa. Huwezi kufa. Tunaelewa kimu na hao wengine vijana wetu, huwezi kufa siku moja. Hata kama hautaweza 7 days, jaribu hata kama ni siku tatu ama siku moja ambayo utaifanya kikamilifu na maombezi na neno la Bwana. Na ninakwambia kwamba matokeo itakuwa. Yani my wish is that coming Saturday, wakati tunatamatisha na hiyo wiki ingine itafuata, Reverend, magari zitaanza kuingia huku, yangu ikianza, haleluya. Maproti zitaanza sasa kuombewa, mambo mengi, watu watafunguliwa, watu watakuwa kigia hapa na nyuso ambazo zimetabasamu, watu watatumika kama ni yani Sunday school, watatumika kama hajai tumika. Haleluya. Sasa nimeanza kuwatabiria gitoga utumishi, sasa ndio utamwagirika sasa tutatumika kwa sababu tumeweza kushiriki kikamilifu. Kwa hivyo Mungu atusaidie tu, tukue tuna a little discipline, tujinyime tu hii wiki na wasihi, pata tu hata kama ni 1 day 3 days, na wale ambao wako na neema tuendelee hivyo mpaka tumalizie. Na ninawatangazia kwamba kupitia kwa hii madhabahu hakuna hasara, ile faida tutaona ni Mungu tu anajua. Amen. Ukiangalia Matthew 17:21, najua tumeangalia sana the Old Testament, tunaweza sema huyu ameangalia tu kule. Matthew 17:21. Very fast, Martin. Tunaenda bio, ni kijana mzuri. Hebu tumpigie makofi tukiendelea. Anafanya kazi mzuri sana. Kazi mzuri sana. We encourage him. Kipata nafasi, tunaombea. Hata hiyo ni jambo la kuombea hao vijana wanatumika huko. Kwa sababu hiyo kazi, mimi ni wa IT. Na ile kazi Martin afanya saa zingine, I think hata siwezi fanya. Mwalimu. Huyu kijana ako bere, Mungu amemneemesha. Na wengine akina Kefu na akina Joshua. Meona Joshua sasa hata crusade kiaza Leverett. Sasa nimeona tuko na kijana barubaru anayeweza tuongoza. 21 inasema hivi. Mimi Kiswahili. Aya. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Okay, si tunaelewa hiyo hadithi. Ni wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wamehusunika kwa sababu wanaomba, wanaomba. Niseme walikuwa naomba na wanashiriki neno na wanafuatana na Yesu. Lakini kuna jambo moja ili wasubua. Kuna pepo walishindwa kutoa. Na kauliza Yesu, kwani hii inafaa kufanywa namna gani? Kwani hii jamii yangu ndio isimame, nafaa kufanya namna gani? Kwani huyu ndugu yangu ndio asimame? Kwani hii huduma yangu ndio isimame? Ninafaa kufanya namna gani? Yesu anasema aina hiyo ya ile pepo ambayo inafunga ni kupitia kwa kufunga. Mambo ingine wapendwa, mambo ingine lazima tujinyime. Hiyo lazima tujinyime. Mambo ingine ndio ifunguke. Njia zingine ndio zifunguke. Lazima tujinyime. Lazima tukue na ile little discipline. Naita little discipline kwa sababu chakula na mtu. Hata ndugu Moses huwa anasema ukitaka kupata pepo taipata kwa chakula. Mambo ya chakula iko na pepo sana. Na shetani anajiona. Unaona mtumishi wa Mungu anatuongoza ya kwamba hata kulishwa tunalishwa kwa doto chakula. Si gari haupei sana sana gari na manyumba kwa doto. Chakula sana sana mkikula. Mapepo inapenda hiyo mambo ya chakula. Kwa hivyo if you get a little discipline, tuachane na hiyo chakula kwanza kidogo. Mambo ingine itanyoka. Mambo ingine itafunguka na itaweza kufunguliwa. Kwa hivyo hiyo tumepata Yesu anajibu, anaweka mkazo ile neno. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Jambo lingine ambayo itafanya mfungo na maombezi yetu ikuwe sawa sawa ni kuvarisha wenzetu. Kuvarisha, kuwavisha wale wako uchi. Na uchi naweza kuwa uchi wa mwili, hasa manguo ya kabisa. Ako uchi. Unaangalia tu unasema huyu walikosa kujipanga. Mimi nimejipanga sawa sawa. Hawa wamekosa kujipanga. Huyu ajui kujipanga. Huyu mama ajui kujipanga, ajui kupanga familia yake. Unafaa kuficha uchi mwenzako
ndugu zetu tuwafiche uchi na pia uchi wa kimoyo uchi wa udani ya kwamba labda kuna mtu ako na udhaifu fulani labda baba Teddy ako na udhaifu fulani baada ya kunitoa nguo unanifunika kama mkristo mwenzako kiongozi mwenzako mshirika mwenzako mwana youth mwenzako unamfunika mama baba mwenzako unamfunika hiyo ni kuwapatana na maombi yani katika ile maombi nasema kwa baba Teddy naona akiongea haraka sana Mungu msaidie hii mwaka 2021 asiongeage haraka kwa moyo wako ukiomba you know I'm giving an example ya kwamba tunafunikana yani tunaweza kuvalishana na Mungu anaweza kutabia na sisi usiseme ya kwamba I don't care hiyo si yangu mimi hiyo ni maisha yake si yeye alijiamulia you know mambo kama hayapana katika ukristo hii tumeitwa ufalme hakuna I don't care kwa sababu this is your son hebu angalia katika kwenu vile mumezaliwa kwenu hebu jaribu tunataka uingie kwa hiyo mafikira ukisema you don't care about your sister your brother hebu angalia inaweza kuwa shosho ukisema kwamba niliona kama shosho na shukuru Mungu wakati wa yule guka ndugu yake shosho nikasema shosho sije nilikuwa nafikiria tiagerewa ni binadamu okay ninakufishulia hiyo siri lakini yona shosho alikuwa chini sana nikasema kube kuzaliwa na mtu ni kitu ninaona ni shosho anaezaelewa huyu ni guka na wakati wake umefika lakini alikuwa chini kwa sababu ya nini wameunganishwa ni ndugu na dada na hivyo ndivyo tuko katika ukristo we are sons tumeunganishwa na tunafaa kukaa hivyo bila hiyo statement ya kusema I don't care tukimalizia nataka tumalizie kuangalia kwamba the benefits now ama ni faida gani tunapata tukiweza kufuatilia yale mambo tumeangalia pale ni faida gani tutaweza kupata katika mfungo mwema na maombezi yetu faida gani hizo zime roho wa Mungu anauganisha hii kanisa yetu vizuri sana hizo zilinenwa na Reverend katika our first service na wale walikuwa sitaki kuuliza maswali ninakumbuka niko katika kuhubiri sana sana huwa naegemea kufunza kwa walimu kwa lakini sitauliza maswali lakini najua kwamba tunakumbuka tuliambiwa kwamba mfungo na maombezi mema jambo la kwanza inatupatia nini? Inatupatia patient. Si tuliambiwa hivyo. There is favor. Tunapata favor. Kibali. Bado ni kibali. Tunapata uadilifu katika maombezi yetu ikifanyika vyema. Tunapata healing. Yani kuna uponyaji katika maombezi yetu. Na uponyaji kuna uponyaji wa mwili na wa kiroho na wa jamii. Na wakazi, na watoto, na wamume, na wamke uponyaji unapatikana wakati maombezi imefanyika kwa njia ya ustai ile Mungu ambaye ametuongoza pale there is protection kuna ulinzi nyuta zako ulinzi uko pale mama mwangi ulinzi uko wakati sasa tumefanya yale mambo Mungu ametuambia faida ambayo utapata ulinzi utapata that is a guarantee ulinzi utapata na ulinzi unatoka kwa Mungu jambo lingine muhimu tena pia ni presence of God ya kwamba wema wa Bwana ama utukufu wa Bwana utaenda nasi haleluya hiyo iko tu kwa maandiko ukiangalia hiyo 58 vizuri utaona hivyo especially hapo verse 8 and verse 9 utapata hivyo ya kwamba ulinzi na utukufu wa Bwana utaandamana nasi katika maisha yetu. Jambo muhimu sana sasa ile tulikuwa tunauliza pale our prayers now will be answered. Hallelujah. That is another benefit. Ya kwamba wakati umefuata vizuri maombezi mema na mfugo mwema our prayer will be answered. Ukiangalia pale verse 10 na inasema ya kwamba Mungu at or rather God will deal with all dark forces in our life. Hiyo ni another benefit. Ya kwamba Mungu atashughulikia giza zote ama giza yote ambayo itatokea katika maisha yako. Hallelujah. There is no shame, no rejection, no limitation. Hayo mambo yote Mungu ataweza kushughulikia wakati imefanyika maombezi na mfungo mwema. Ukiangalia verse 11 nayo inasema kwamba God will always lead us in the time of trouble.
He will flourish us. Yani atatungarisha. Hallelujah. Hiyo kiangalia tu pale verse 11 na verse 12 ambayo sasa pale inamalizia. Nasema ya kwamba there is that restoration. Eh? Restoration. A new testimony. Hivyo ndivyo ninajaribu kuangalia pale verse 12. Nasema ya kwamba restorer of streets with dwellings. Ya kwamba tutapata mapito sasa. Barabara zetu zitanyoka. Kwenye hakukuwa barabara, kutakuwa barabara. I could hear an amen in that. Ya kwamba kwenye hakukuwa njia, kutapatikana njia. Amen? Hallelujah. Ama hamutaki njia? Bwana Yesu asifiwe. Yeah, many a times wakati tunaingia kwa maombezi kuna mahali uko katika close ama ile tunasema mwisho wa barabara, mwisho wa rami. Kwa Mungu hakuna mwisho wa rami. Nashukuru Bwana kwa hiyo. Hakuna mwisho wa barabara. Ya kwamba kuna kuendelea, kuna kufunguliwa. Kwa hivyo wakati tumefanya kwa uadilifu, Mungu atatufanyia hivyo. Lakini sasa hizo benefit tutaziweza kuzipata tena tukifanya kitu kingine kidogo hapa. Nataka Martin utaniwekea kuna ile nilikutumia leo. Ilikuwa kikombe hapo. Tuone hiyo kikombe. Alafu kuwa kifungua Mathayo 23:25-26. Mathayo 23:25-26. Hii nataka kusema ya kwamba we can only be able to achieve this. Yani ya kwamba tutaweza kuishika na kuipata haya wakati tutaamua change within ourselves. Yani mabadiliko ndani yetu. Sio nje. Sio vile ninaonekana leo. Sio vile unaonekana ulebo, nywele, wapi, mambo kama hayo. Eh, vile ninanena ndani yangu, ndani yako. Wakati tutakubali mabadiliko ndani yetu, sasa hivyo vyo tutaweza. Na tunajua ukiangalia kioo. Wakati unaangalia kioo, mama, wakati unaenda hapo labda unapata kakitu hapa. Unafanyaga aje? Si unatoa. Unaitaka mtu akutoe? Ni wewe mwenyewe unajitoa. Kama koti imetokana hivyo ukiangalia kwa kioo, wewe mwenyewe unajirekebisha. Kwa hivyo una nafasi katika hayo maombezi ya kwamba kuangalia mambo ndani yako ili sasa ikadhihirike outside ama sasa nje ikaweze sasa kuwa inaonekana. Ukiangalia ukitazama pale tuko na nini? Tuko na kikombe. Nashukuru Mungu kwa Reverend kwa hayo maono kwa sababu tunaweza sasa mpaka kama wengine walimu kutumia illustration. Tunapata kikombe pale. Tukiangalia ile kikombe iko namna gani? Ndani yake si ni safi sana ndani. Eh? Na nje? Tukiangalia ile kikombe ndani, ndani iko na uchafu sana. At least nje kuna kauchafu kidogo, lakini nje iko afadhali. Hivyo ndivyo maisha yangu, maisha yako iko. Wakati mwingine. Lakini tunaomba Mungu kwa neema tukiendelea katika haya maombezi. Ya kwamba Mungu atusaidie ndani yetu. Kwa sababu wakati unatengeneza nadhani hakuna mtu ajai osha kikombe ya uchi. Unatumia mpaka karibu tumie scrubber ili utoe ile uchafu wa uchi kama umekwama, kama imeachiliwa siku moja kwa ile kikombe. Unatumia nguvu. Unajaribu kuosha kabisa mpaka ing'are. Lakini nje wakati unangalisha ile maji ambayo inatoka ndani inangalishaga mpaka nje. Kwa hivyo nje inashughulikiwa na ndani sana. Wakati sasa unashughulikia ndani, nje itatokea automatically. You don't need to put a lot of effort nje kwa sababu ndani. Hapo tukasikia ni maandiko, sio picha tu, ni maandiko. Maandiko katika Mathayo 23:25-26. Tunaenda kumalizia ili unajua kwamba tunaweza kupata vizuri mwongozo huo. Kiswahili. Leo tunaguzia mafarisayo sana. Sijui kama mimi ni mfarisayo, wewe ni mfarisayo, Mungu atatusaidia. Mafarisayo mfarisayo kipofu. Kisafishe kikombe ndani kwanza na nje kutakuwa safi pia. Haleluya. Ole wenu walimu wa sheria na mafarisayo wanafiki, muko kama makaburi yaliyopakwa chokaa ambayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri lakini ndani yamejaa mifupa ya maiti na kila namna ya uchafu. Tufikisha tu hapo kwa sababu ya wakati. Yanamaanisha kwamba tushughulikie ndani sana. Ndani mwetu.
ndani mwetu. Huyo ni Yesu anasema tushughulikie ndani sana, mtu wa ndani, ili ya kwamba ikaweze kudhihirika. Jambo lingine na mwisho hapo is that allow God to change you from inside. Yani ukubali Mungu akubadilishe, ukubali Mungu. Uzuri sasa hapa sio wewe kwa uwezo wako na nguvu zako, ni Mungu. Ukubali tu Mungu. Na yeye anasema katika Revelation 3 and verse 20, hiyo hatutasoma lakini tunaielewa, ile inasema nini? Yesu amesimama katika mlango anabisha, ukimfungulia ataingia na mtakula pamoja naye. Kwa hivyo allow God, kubali Yesu. Imagine anakupebeleza, anakugonga gonga, anataka kuingia katika hii wiki, hii wiki ambayo tumetagaziwa na mtumishi wa Mungu, anataka kuingia katika maisha yako. Umfungulie hii wiki na yeye atangarisha, atasafisha, atakuwezesha kuweza kusimama katika maombezi na mfugo mwema. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana na atuwezeshe kuweza kuendelea. Kwa sababu mambo ya maombi hatuwezi ongea sana. Mambo ya maombi hatuwezi ongea sana kwa sababu tunaelewa. Ni Mungu tu atusaidie. Atusaidie. I think tunaweza funga tu na andiko moja ambalo litakusaidia for reflection. Proverb 27 and verse 19. Hiyo ndio itakuwa yetu ya mwisho. Proverb 27 and verse 19. Tuone ya kwamba vile mechanism ile tutatumia. Proverb 27 and verse 19. Methali 27:19 inasema, kama uso ujionavyo mwenyewe majini, ndivyo ujuavyo mwenyewe moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itakuwa andiko letu la kumalizia, ili tukaweze kuwalika mtumishi wa Mungu na tukaweze kumalizia. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, awatende mema, awape neema ya kuendelea katika mfungo. Tumesema eritro discipline itatusaidia kusonga na tutaweza kufaulu. In Jesus name, amen.